Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na ametupa nafasi tena ya kusogea mbele zake kwa maombi. Na kitu ambacho tutakuwa tunashughulika nacho asubuhi ni kushughulika na roho zinazochelewesha kuomba, kwenda kinyume na roho zinazochelewesha vitu ambavyo Mungu amevikusudia kutokea kwa wakati visitokee kwa wakati. Kwa tutakuwa tunaangalia ni nini kinatuzuia, ni nini kinatuchelewesha, alafu tunaachilia nguvu za Mungu kwenye hilo eneo. Kuna watu wengi sana ambao wamecheleweshwa na adui wasifikie kwenye malengo, wasifikie kwenye mipango kwa muda ambao umekusudiwa. Kila kitu Mungu alichokiweka duniani alikiunganisha na muda. Ukiona kila kitu kimeunganishwa na muda, muda maana yake nini? Muda maana yake hicho kitu kinatakiwa kutokea kwa wakati. Ukiona kuna muda, maana yake kuna wakati wa kitu kutokea. Muda kazi yake ni kuweka standard. Muda kazi yake ni kukuwekea mfumo, ni kukutengenezea discipline, kukutengenezea nidhamu, kukusaidia kujikagua. Bwana asifiwe. Muda kazi yake ni kujifanyia evaluation, kujua hiki kitu kinatokea kinavyotakiwa kutokea au hakitokei kinavyotakiwa kutokea. Kwa hiyo kazi ya muda ni kukusaidia kujitathmini kwamba ninavyokwenda ndivyo ninavyotakiwa kwenda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama Mungu aliona muda una thamani, akautengeneza muda kwanza kabla hajatuleta sisi. Maana unaposoma kwenye maandiko utagundua Mungu aliweka muda kwanza kabla hajatuleta sisi. Kwa nini alitangulia kuweka muda? Kwa nini alitangulia kuweka majira? Kwa nini alitangulia kuweka mifumo? Kwa nini alitangulia kutengeneza seasons? Lengo lake lilikuwa ni moja tu, kila kitu kikatokee kwa wakati uliokusudiwa. Kwa kama huyu mtu anatakiwa kuolewa, akaolewe kwa wakati. Kama huyu mtu anatakiwa kuoa, akaoe kwa wakati. Huyu mtu anatakiwa kupata watoto, akapate kwa wakati. Huyu mtu anatakiwa kuanza kazi, akaanze kwa wakati. Huyu mtu anatakiwa kusoma, akasome kwa wakati. Huyu mtu anatakiwa kufanya biashara, afanye kwa wakati. Huyu mtu anatakiwa kutumika, akatumike kwa wakati. Kwa hiyo muda ulitengenezwa kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu kila kitu chake kifanyike kwenye majira na wakati uliokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini sasa angalia mapambano makali yatakayotokea au yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho, ni vitu visifanyike kwa wakati. Maana hiki kitu kitakusaidia, shetani hawezi kuliharibu kusudi. Hawezi kuliharibu kusudi ambalo mtu amekuja nalo duniani. Hawezi. Ila shetani anaweza kulichelewesha. Shetani anaweza akalizuia, lakini kuliharibu, hajui lilivyotengenezwa. Hajui Mungu na wewe mmepatana nini.
Maana tunaposoma kwenye maandiko, kwenye ile Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, Mungu anamwambia Yeremia, sijakuweka kwenye tumbo la mama yako, nilikuwa ninakujua na shetani huko hakuwepo. Hujatoka kwenye hilo tumbo, nilikutakasa, maana yake nilikutenga, maana yake nilikupa kitu cha kufanya, nilikupa wajibu wa kufanya. Tayari nilikufanya uwe mtu wa aina fulani duniani. Alafu kwa sababu Mungu ametupa muda, kila mtu anayekuja duniani akapewa majira ya kufanikiwa kwake. Na ndio maana kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake kila mtu alipokuja duniani alipewa majira ya kufanikiwa kwake. Alipewa majira ya kufanikiwa kwake. Alipewa majira ya kufanikiwa kwake. Kwa ibilisi anapotaka kumzuia mtu, anaenda kwenye majira ya kufanikiwa kwa huyu mtu. Anaanza kuhangaika na yale majira ya huyu mtu kufanikiwa, majira ya huyu mtu kufanikiwa. Kwa kama ni majira ya huyu mtu kusoma, atavuruga huo mfumo. Kama ni majira ya huyu mtu kupata fedha, atavuruga huo mfumo. Kama ni majira ya huyu mtu kujulikana, atahakikisha anavuruga huo mfumo. Lakini hawezi kuharibu kusudi liloko ndani ya huyu mtu. Ndio maana huyu mtu siku anayokuja kupata ufahamu, Mungu anasema hata ile miaka iliyoliwa bado naweza kuirudisha. Kwa nini miaka ya mtu inaweza kuliwa? Miaka ya mtu inaweza ikaliwa kwa sababu shetani anapambana kumzuia huyu mtu asitembee kwenye levo au kwenye neema au kwenye kibali ambacho Mungu alishafanya nini? Alishakikusudia. Kwa anaposema kuna majira yake, kwenye kila kitu ambacho nimemwekea mtu kuna majira yake. Kwenye kila kitu ambacho nimemwekea mtu. Ndio maana mtoto mdogo hawezi kusema nataka kuoa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Huwezi kusema wakati wa masika mimi nataka kuvuna. Unavuna nini sasa? Kwa sababu kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa ibilisi atakachopambana kukiharibu ni yale majira. Na ndio kinachoendeleaga kwenye ulimwengu wa roho. Alafu anasema na wakati wa kila kusudi. Kwa hiyo kila kusudi lina wakati, lina muda. Kila kusudi lina muda. Kwa hiyo shetani anapotaka kukuvuruga, anajua kabisa huu ni muda wa huyu dada kujulikana kwenye hii taasisi. Huu ni muda wa huyu dada kuanzisha biashara yake. Huu ni muda wa huyu baba kuanzisha kampuni. Nini shetani anaenda anakifanya? Anaenda anaufunga ule mlango. Anaufunga ule mlango. Kwa hiyo kilichotakiwa kutokea mwezi wa pili kinazuiwa. Wewe kwa sababu unakuwa hauna habari kimezuiwa, unaendelea kusema itatokea tu, itatokea tu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho wamefanya nini? Wamezuia. Ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Ezekiel, kile kitabu cha Ezekiel ile sura ya 12. Ezekiel ile sura ya 12. Ukisoma hiyo, Ezekiel iko mbele ya Yeremia, kutoka Yeremia unaenda Maombolezo. Ndio unakutana na Ezekiel. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekiel ile sura ya 12 mstari wa 25, Biblia inasema hivi. Anasema, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa. Na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena, wala halitacheleweshwa tena. Anayesema ni nani? Anayesema ni Mungu. Kwa kinywa cha nani? Kwa kinywa cha nabii Ezekiel. Anasema neno nitakalolinena mimi, neno nitakalolinena mimi halitacheleweshwa tena, halitazuiwa tena. Maana yake nini? Maana yake upinzani ulioko kwenye ulimwengu wa roho ni neno ambalo Mungu amelisema kwenye maisha yako. Unisikilize, hiki kitu kitakusaidia. Kila mtu
kuna neno Mungu amelisema kwenye maisha yake. Na ndio maana unaona maandiko akisema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ni neno lipi Mungu amelisema kuhusiana na afya yako? Ni neno lipi Mungu amelisema kuhusiana na uchumi wako? Ni neno lipi Mungu amelisema? Na hilo neno Mungu hajalisema leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno ni la kimipango, hilo neno ni la kimikakati. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako tayari nilishakujua. Tuna agano, tuna patano mimi na wewe. Hujatoka kwenye hilo tumbo nilishakutakasa. Lile neno nilishakutakasa manake nilishakutenga, nilishakuweka wakfu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kitu unachoenda kukifanya huko duniani. Nimeshakufanya kuwa nabii wa mataifa. Sasa Yeremia yeye alikuwa nabii. Sio lazima kila mtu anayenisikiliza hapa awe nabii. Bwana asifiwe sana. Kwa kama Yeremia aliambiwa nilishakufanya kuwa nabii wa mataifa, manake wewe Mungu anasema nilishakufanya kuwa mfanya biashara. Nilishakufanya kuwa mtumishi wa serikali. Nilishakufanya kuwa mwasibu. Nilishakufanya kuwa engineer. Nilishakufanya kuwa sijui mbunge. Nilishakufanya kuwa mkurugenzi. Nilishakufanya kuwa, nilishakufanya kuwa. Kila mtu mahali Mungu alipofanya nini? Alipomweka. Nilishakufanya kuwa mfugaji mkubwa. Nilishakufanya kuwa mwanzilishi wa kitu fulani. Nilishakufanya kuwa. Kwa hiyo hakuna kitu tunachokiishi leo ambacho kimetokea leo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ila kwa sababu kuna vitu vingi vimecheleweshwa. Ngoja nikueleze. Kwa nini shetani anapambana kukuchelewesha? Shetani anapambana kukuchelewesha ili uchelewe mpaka hicho kitu kilichokusudiwa kisionekane kabisa. Fikiria mtu ambaye kacheleweshwa mpaka anakufa. Amecheleweshwa tu, hiyo baraka isionekane. Kila inapotakiwa kuonekana inazuiwa. Anaendelea kucheleweshwa, anaendelea kucheleweshwa, anaendelea kucheleweshwa mpaka siku anayokufa. Tukienda kumzika huyu mtu tutafikiri tulizika maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi kabisa kufikiri kwamba tulizika mtu ambaye hana hela. Tunaweza tukafikiri tulizika mtu ambaye hajulikani. Kumbe Mungu angetufungua macho tukaona kwenye ulimwengu wa roho nini alichokuwa amekikusudia kwa ajili ya huyu mtu kabla hajamweka kwenye tumbo la mama yake. Kumbe Mungu akitufungua macho tukaona kwenye ulimwengu wa roho, alimtenga huyu mtu, alimpaka mafuta huyu mtu kuwa nani. Mungu akitufungua macho kwenye ulimwengu wa roho tuone alimfanya huyu mtu kuwa mtu wa aina gani, huenda tungebadilisha kilio. Badala ya kuwa kilio cha msiba, tungelia kilio cha kucheleweshwa kwa huyu mtu. Kwamba kwa nini alicheleweshwa hivi? Kwa nini alicheleweshwa hivi? Kwa nini alicheleweshwa hivi? Na watu wengi sana, kwa sababu ya kutokufahamu, kadri anavyoendelea kucheleweshwa, kwa sababu hatujaambiwa au hatujasemeshwa kuhusiana na kucheleweshwa, kwa sababu kucheleweshwa ni mkakati wa kipepo, ni mkakati wa kuzimu, wa kuzuia vile vitu vilivyoko ndani yako ambavyo vinaweza vikaleta matokeo, vinaweza vikasababisha baraka, vinaweza vikasababisha kuinuliwa, vinaweza vikasababisha kustawi. Adui huwa anapambana kuhakikisha hivyo vitu havitokei kwa wakati. Kwa nini? Kwa sababu havikuinui wewe peke yako. Kama ni baraka, haiji kwa ajili yako peke yako, inakuja pia kwa ajili ya wale wanaokufanya nini? Wanaokuzunguka. Kwa shetani anajua nikimchelewesha mmoja nimewachelewesha 1,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimzuia mmoja nimewazuia 10. Nikizuia mmoja nimezuia 1,000, nimezuia 10,000. Kaya nikupe mfano utakusaidia. Daudi alipomua Goliath, wakati wanarudi wanaimba, wale wa mama walioenda kumpokea Sauli, nakumbuka nyimbo walizokuwa wanaimba. Bwana asifiwe sana. Walisema nini? Walisema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua 10,000. Haya, wewe kuuliza swali, Daudi kaua sangapi 10,000? Daudi kaua sangapi 10,000? Kwa kuua mtu mmoja,
ambaye nyuma yake kulikuwa na makumi elfu wanaoleta ghasia, wanaoleta hofu, wanaoleta mashaka, wanaosababisha wengine wakose raha, wanaosababisha wengine wakose amani. Kwa kumuua huyo mtu mmoja ni sawa na kuua makumi elfu, tena sio makumi tu, hata malaki. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda sawa. Kwa kuna mtu mmoja akianguka, elfu kumi zimeanguka. Kuna mtu mmoja akianguka, milioni wameanguka. Okay. Unachukua hiyo hiyo, kuna mtu mmoja akianguka. Mtu mmoja. Sasa tuachane na hao walioanguka. Mtu mmoja akiinuka, Bwana asifiwe. Watu milioni wamefanya nini? Wameinuka. Mtu mmoja akifanikiwa kwa wakati, watu milioni wamefanya nini? Wamefanikiwa. Kwa nataka uone ule wimbo waliokuwa wanaimba wale wakina mama. Daudi ameua makumi elfu. Daudi ameua makumi elfu. Kauaje makumi elfu? Kauaje makumi elfu? Kuna mtu mmoja ambaye thamani yake, kuna mtu mmoja ambaye thamani yake ni makumi elfu. Kuna mtu mmoja ambaye thamani yake ni makumi elfu. Huyu akianguka, makumi elfu wameanguka. Huyu akianguka, makumi elfu wameanguka. Huyu akifa, makumi elfu wamekufa. Tunakwenda sawa? Okay. Kwa nini ibilisi anapambana kumzuia mtu mmoja? Kwa nini ibilisi anapambana kumchelewesha mtu mmoja? Kwa sababu anajua, anajua huyu mtu amebeba kitu cha aina gani. Huyu mtu amebeba kitu cha aina gani? Nikimwangusha huyu, nikimchelewesha huyu, nimechelewesha mkoa. Nikimchelewesha huyu, nimechelewesha taifa. Nikimchelewesha huyu, nimechelewesha mamia. Nikimchelewesha huyu, nimechelewesha mifumo. Na ndio maana lazima ukupe neema ya kusimama kwenye nafasi yako na kumwambia Mungu, ni kitu gani umeweka ndani yangu ambacho shetani hataki kitokee, hataki kifanikiwe kwa wakati? Mungu, ni kitu gani umeweka ndani yangu ambacho shetani hataki kionekane kwa wakati? Ni mfumo gani umewachilia ndani yangu? Kwa nimekueleza nikakwambia shetani, kwa sababu hawezi, hawezi kuharibu kusudi, ila atalichelewesha, atalichelewesha. Yaani yuko lazi, yuko lazi amuunganishe huyu kijana na wavuta bangi. Nini anachotafuta? Kilichoko ndani ya huyu mkijana kisije kikafanya nini? Kikaonekana kwa wakati. Yuko tayari amkutanishe huyu kijana na makahaba. Alichokibeba kisije kikaonekana kwa wakati. Yuko tayari akuletee marafiki watakaobadilisha kufikiri kwako na kuona kwako, watakaosababisha usiende kwenye njia unayotakiwa kwenda, ili tu usije ukafika kwa wakati. Muda wote wewe uwe ni mtu wa misukosuko tu, wa misukosuko tu. Nini kinachotafutwa? Hiyo safari isije ikafika kwa wakati. Sasa unamwona Mungu akisema, anasema, mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalo linena litatimizwa. Maanake lile kusudi nilonalo kuhusiana na huyu mama, nilonalo kuhusiana na huyu baba, nilonalo kuhusiana na huyu kijana na huyu binti, hilo litatimizwa. Na anasema wazi kabisa, wala halitakawilishwa tena, halitakawilishwa tena, halitacheleweshwa tena. Kwa watu wengi sana, watu wengi sana hawajaishi maisha yaliyokusudiwa tu kwa sababu, tu kwa sababu ya kucheleweshwa, tu kwa sababu ya kucheleweshwa. Watu wengi sana hawajaishi neema waliokusudiwa kwa sababu, fikiria Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, nyumba na mali ni urithi ambao mtu anapewa na nani? Na baba yake. Sema nyumba, sema mali ni urithi. Tunakwenda sawa? Biblia imesema
mali ni urithi. Mali ni urithi. Sio mimi nasema, Biblia imesema mali ni urithi. Sawa. Kama mali ni urithi. Kama mali ni urithi. Ibilisi anakwenda anafuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake kuna watu wanakuja mbele. Kuna watu wanakuja mbele ambao kimsingi maisha yao yanatakiwa kuwa ya baraka kwa sababu tu wamelifu. Na ndio maana nenda kafuatilie. Baraka ya Ibrahim ndio tunayotembea nayo mpaka leo. Mungu anaitwa Mungu wa nani? Wa Ibrahim. Mungu alifanya agano na Ibrahim. Alafu Mungu alipoona haitoshi akafanya agano na Isaka. Alipoona haitoshi akafanya agano na nani? Na Yakobo. Kwa hiyo tunamuita Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Angalia baraka tunazotembea nazo leo. Ni baraka za Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mungu wakati anajitambulisha kwa Musa alimwambiaje? Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wana wa Israeli mahali popote walipokuwepo walijitambulisha kwa jina la Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Tunakwenda sawa. Kwa nini tunajitambulisha mpaka leo? Tunaita Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Why? Kwa sababu kuna baraka iliachiliwa kwa nani? Kwa Ibrahim, ambayo inaenda kwa vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, mpaka Yesu anayekuja kuukomboa ulimwengu akapita kwenye channel ya nani? Ya uzao wa nani? Wa Ibrahim. Bwana asifiwe. Nini nilichokuwa ninafafanua? Nilikuwa ninafafanua kitu hiki. Nilikuwa ninafafanua kitu hiki. Uwaga, kuna kitu kinaitwa kurithi. Sasa angalia. Badala ya kurithi baraka, Biblia imesema nyumba na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni urithi ambao mtu anapewa na nani? Okay. Kinyume chake watu wanarithi nini? Watu wanarithi magonjwa. Watu wanarithi laana. Watu wanarithi mikosi. Watu wanarithi balaa. Watu wanarithi badala ya kurithi baraka. Badala ya kurithi mali. Badala ya kurithi jina lenye baraka. Watu wanarithi kitu kingine. Okay. Nini kimetokea hapo katikati? Nini kimetokea hapo katikati? Huyu aliyetakiwa kuachilia huo urithi mwema alizuiwa mahali. Alizuiwa mahali. Alipozuiwa mahali, hakukuwa na ufunuo wa kumsaidia. Kuna vitu vyake vilitakiwa kutokea vikao vinacheleweshwa. Angalia. Baba anapocheleweshwa, ni watoto wamecheleweshwa. Ni wajukuu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana hii roho ya kucheleweshwa ni roho ya kushughulika nayo sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukiwahi, makumi elfu wamewahi. Ukifika kwa wakati, makumi elfu wamepata baraka kwa wakati. Daudi aliua mtu mmoja, wakasema ameua makumi elfu. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kilichotokea. Kwa ibilisi anaponipiga vita mimi, kimsingi anapiga vita mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaponipiga vita mimi, kimsingi anapiga vita mjukuu. Ukisoma kwenye maandiko, Biblia inasema mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe. Manake baba akichelewa kukutana na Mungu, watoto wamechelewa kukutana na Mungu. Wajukuu wamechelewa kukutana na nani? Kukutana na Mungu. Kwa unapoomba mbele za uso wa Mungu, omba kwa ujasiri. Mungu, kama kuna roho yoyote inanizuia, kuna roho yoyote inanichelewesha nisione vitu kwa wakati, nisibarikiwe kwa wakati, nisiishi maisha uliyoyakusudia, umesema lile neno utakalo linena halitacheleweshwa tena. Umesema wewe ni Mungu. Umesema lile neno ulilolinena kuhusu maisha yangu. Umesema kile kitu ulichokikusudia kuhusu maisha yangu hakitacheleweshwa tena, hakitazuiwa tena, hakitacheleweshwa tena. Kwa hiyo kama ni biashara yangu imecheleweshwa, kama nimechelewa kufahamu mimi ni nani,
kama nimechelewa kujua kitu cha kufanya, kama nimechelewa kujua hatua za kuchukua, kama mfumo wangu umezuiwa, umecheleweshwa, Mungu ingilia kati, ingilia kati. Nisije nikawa ninafikiri ninaendelea mbele, kumbe ninarudi nyuma. Nisije nikawa ninafikiri ninakwenda kwenye mwendo uliokusudiwa, kumbe nimeshazuiwa. Damu yako Yesu ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati. Hayo ni maombi tunayoenda kuyaomba mbele za uso wa Mungu. Na tunaenda kumwambia Bwana Yesu kila kilichocheleweshwa kwa ibilisi anachopambana nacho visitokee kwako kwa wakati, kwa sababu anajua akimpiga mmoja amepiga 100, akimzuia mmoja amezuia 1000, akimzuia mmoja amezuia 10,000. Na hatujui neema iliyoko ndani yako, hatujui neema iliyoko ndani yako, hatujui kitu ulichokibeba. Ana alichelewa kupata mtoto, lakini angalia mtoto aliyetakiwa kubeba ni Samuel. Ni Samuel. Kuhani aliyeweka historia, kuhani aliyewaamua Israeli kwa miaka 40. Lakini angalia huyu mama alivyozuiwa, angalia huyu mama alivyocheleweshwa, angalia huyu mama jinsi alivyokuwa anahangaika, anahangaika kupata huyo mtoto. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu, ni kitu gani umekiweka kwenye mikono yangu? Gani umekiweka kwenye maisha yangu? Ni kitu gani umenibebesha? Ni jina lipi umenipa? Ni kitu gani ambacho mimi nikikifanya kitaleta matokeo? Ni kitu gani ambacho mimi nikikishauri kitaleta upenyo? Ingilia kati. Ninamwombea hiyo neema katika jina la Yesu. Chochote kilichozuiwa, damu ya Yesu ikaingilie kati. Chochote kilichocheleweshwa, damu ya Yesu ikaingilie kati. Na Mungu akaachilie upako wa kuomba, akaachilie neema ya kuomba, akaachilie huo mzigo ndani yako. Kuomba kwa ajili yako, kuomba kwa ajili ya watoto, kuomba kwa ajili ya eneo, kuomba kwa ajili ya kanisa. Nini kimezuiwa? Nini kimecheleweshwa? Damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu. Haleluya. Ninaomba usimame mahali pale mbele za uso wa Mungu wetu. Kwa hiyo haya ni maombi tunayoendelea nayo asubuhi. Mtie moyo mtu mwingine, mweleze kwamba tuna maombi asubuhi, tunashughulika na roho zinazotuzuia, tunashughulika na roho zinazotuchelewesha. Maana kama Mungu yeye mwenyewe anasema, lile neno nitakalolinena halitazuiliwa tena, halitakawilishwa tena. Manake Mungu amefika, ameangalia, ameona kuna neno amelisema, lakini linafanya nini? Linazuiwa. Kuna neno amelisema lakini linacheleweshwa. Alisa hilo neno nitakalolinena halitakawilishwa tena, halitakawilishwa tena. Na tunapoenda mbele za Bwana, unamwambia Bwana, neno ulilolisema kuhusu maisha yangu, mpango ulionao kuhusu maisha yangu, usizuiwe tena, usicheleweshwe tena. Hiyo nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Unaweza ukashika kabisa sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu wetu, tunaunganisha haya maombi na sadaka zetu. Bwana, neno ulilolisema, ulilolisema, ulilolisema. Nini Mungu amesema kuhusu afya yako? Nini Mungu amesema kuhusu biashara? Nini Mungu amesema kuhusu ofisi? Nini Mungu amesema kuhusu eneo? Nini Mungu amesema kuhusu makazi yako? Nini Mungu amesema kuhusu watoto? Nini Mungu amesema kuhusu mume? Nini Mungu amesema kuhusu mke? Nini Mungu amesema kuhusu wajukuu? Nini Mungu amesema? Lile neno alilolisema lisicheleweshwe tena katika jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako, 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 kila kilichozuiwa, kila kilichocheleweshwa, kila kilichokamatwa na ufalme wa adui na ufalme wa giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kile kilichozuiwa kwenye afya, kile kilichozuiwa kwenye uchumi, kile kilichocheleweshwa kwenye familia, katika jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu ninaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kupita kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo ambalo vitu vimecheleweshwa, ambalo vitu vimezuiwa visitokee, visifanikiwe kwa wakati uliokusudiwa, ulioamliwa kwa jina
jina la Yesu. Roho za giza, roho za uchawi, roho za uganga, roho za uadui, kwa jina la Yesu. Achia leo, achia leo, achia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kwenda mbele za Bwana, nenda kinyume kabisa na kila mamlaka zinazoshindana. Neno la Bwana limesema, lile neno ambalo Mungu amelisema halitacheleweshwa tena. Lile neno ambalo Mungu amelisema halitacheleweshwa tena. Lile neno ambalo Mungu amelisema halitazuiliwa tena. Hizo mamlaka za giza, roho za uovu, roho za uganga, roho za ushirikina ambazo zinapambana zinashindana, oh, hizo roho za giza ambazo zinapambana na hicho kibali, zinapambana na hiyo baraka ambayo Mungu ameikusudia, hizo roho za uovu zinazoshindana, zinazopambana, damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo, damu ya msalaba, damu ya mwana kondoo, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo yaliyotumwa kwenye mfumo wako wa kiuchumi, roho zilizotumwa kwenye mfumo wako wa kiafya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hizo roho zilizotumwa kuzuia, hizo roho zilizotumwa kuchelewesha, damu ya Yesu, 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 ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, reposekele mokorobo saka rapakorebo sanda rabakoria repokorobo saka rabakoria basaya. Baba, ninapeleka moto na damu yako, ninapeleka moto na damu yako, ninapeleka moto na damu yako kwenye hiyo afya, moto na damu yako kwenye hiyo biashara, moto na damu yako kwenye hiyo nyumba, kila roho iliyosimama kushindana naye, kupambana naye, kupigana naye, kila roho iliyosimama kuhakikisha haonekani kwa wakati, kila roho iliyosimama kuhakikisha jina lake halitaji kwa wakati, kila roho iliyosimama kuhakikisha baraka yake haionekani kwa wakati, kila roho iliyosimama kuhakikisha mifumo yake haifanikiwi kwa wakati, oh, damu ya Yesu, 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 ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati, reposekeremosaka rapakurobosaka rabakuria rekerebosaka. Na yule anayetufuatilia mahali popote, e Bwana, ambaye vitu vyake vimezuiwa, vitu vyake vimekamatwa, vitu vyake vimeshikiliwa visitokee kwa wakati ambao Bwana umekusudia, tunapeleka damu ya msalaba kumtoa mahali alipozuiwa, kumtoa mahali alipocheleweshwa. Oh, maelfu wakainuliwe kwa ajili yake, makumi elfu wakainuliwe kwa ajili yake, hiyo baraka ikaachiliwe, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo milango ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, na zile sadaka ambazo watoto wako wamekuja nazo kwenye ibada, ukazitakabari, tunaangusha kila sadaka iliyoinuka mahali popote pale, ya kipepo, ya kichawi, ya kiganga, ili kuzuia kibali chake, kuzuia nafasi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaiangusha hiyo sadaka ya uovu na uharibifu, katika jina la Yesu. Reposaka rabakuria.